500 za pombe gushi katika soko la Kianjakoma. Gavana wa Embu Sisili Mbarire akifanya mkutano na maafisa wa ulinzi amehoji kuwa vita dhidi ya pombe haramu vimeimarishwa na kuwa hakuna atakayepewa leseni ya biashara hiyo ya mvinyo bila ya kutimiza vigezo vilivyowekwa. Na County Commissioner Bwana Jacobo tulisikizana kwamba watatuchukulia majina ya vila, club zote na bar zote ambazo ziko kwa mashinani kwa village level ama karibu na shule. Na nashukuru sana wamefanya kazi mzuri through GAO kutoka assistant chiefs all the way to DCC mpaka ikafika county, na tuko na over 500 bars and clubs ambazo tumepatiwa siku ya leo, ambazo tuko na hata jina ya mahali hiyo club iko, village ambapo iko na shule ambayo iko karibu naye. Na hizo zote nataka kuwaonya kwamba hatuta renew license zao. Kwa hivyo kama unajua wewe ni mmoja wao na tutapeleka hiyo list on social media, ujue hakuna haja ya kuapply because we will not renew your license. La lazima ufunge hiyo club kwa sababu tumesema hatutakubali club ama bars kwa village tena ama karibu na shule za watoto wetu, ndio tuweze kuchunga vijana wetu na watoto wetu wakiwa. Na spirit ndio shida iko. Sio pombe hii ya kawaida. Spirit ndio shida iko. Hii matu spirit ya chupa kidogo. Wamefanya uchunguzi utafiti. Umeonyesha kwamba hiyo chupa ya 250 ml. Gharama yake, cost yake ni shilingi 250. Kwa hivyo tukipata mtu ambaye anauza chini ya hiyo gharama, huo ni mtu ambaye ana story ya kuambia serikali unanunua wapi? Gharama yako ni gani? Unalipa kodi gani? Unatumia ingredient gani? Atuambie kama akona formula mzuri, hata sisi tuipatent, tuifanya kazi ya taifa, ama atuambie vile analipa kodi, ama atuambie yeye ni Yesu ambaye alibadilisha maji ikakuwa pombe. Raha sivyo, nimwambia governor, mtu yoyote hapa hemu, governor akirivoku hizi ma license, akikuja kukua renewed license, hata sign commitment ya kwamba hata uza spirit.